Hii ni show style ya bounce anavyotembea ni tembo wa jimbo la Ubungo. Haya ni mwendo wa bosi, watu wenye pesa ni mapedeshe. Afisa habari yako. Afisa masoko na biashara. Hiyo paseni vipi mawasili yako yeye? Hii hakika ni fanisho kwa hiyo. Hii ni style ya watu waliostaafu kazi wamekula pensheni mirasi ya CCF. Na wakandarasi waliobushi vyeti na waliofanya uzembe kazini wametumbuliwa vibaya. Finali uzeeni style hiyo.